tumempokea dugu yangu Kipruto Arap Kirwa kwa mikono miwili na baba mwenyewe amembatiza na kofia ya Azimio. Karibu nyumbani. Tunaelewa Kipruto Arap Kirwa wakati tulikuwa kwa serikali pamoja na yeye na baba kwa serikali ya Kibaki. Alikuwa ni mtu mchapakazi, alikuwa na wizara ya agriculture ikafanya vizuri. Ukiangalia hawa wote tuko hapa ni wachapakazi, hata baba mwenyewe alikuwa waziri wa barabara na mnakumbuka ukarabati wa barabara wakati wa enzi ya Kibaki. Sio mwingine alifanya hiyo kazi na alichangia ni Raila Amolo Odinga. Hata zile barabara za gorofa mnaona kwa mataoni yetu hapa Kenya, hata pale Kitale, hiyo mchoro yenyewe ni ya engineer Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo Azimio ni upande wa chapakazi. Tukisema tutafanya na baba ashamwambia mnajua tutafanya nini. Wale wengine ni wakupiga ahadi za mdomo ambazo hazitakuja kufika. Ukiwauliza ile walifanya, moja wao alikuwa kwa serikali, mwingine alikuwa civil servant. Ukiwauliza ni nini walifanya wakati huo, hawatakuwa na jambo moja la kukuambia. Huyu rais wetu wa tano mtarajiwa, Baba the Fifth, alijulikana kwa kasi yake ya barabara. Leo hii yeye ndiye mtaalamu wa bara la Afrika kwa mambo ya infrastructure. Sifa yake is all over. Kwa hivyo akikuambia unajua ahadi yake ni ya ukweli. Na niko hapa na mmeona dugu yangu Peter Kenneth. Mulima umesema ni baba. Mulima wote unasema ni baba. Na nyinyi mmemshikilia baba miaka mingi hata wakati Mulima haikuwa inasikia. Kama Mulima imesikia, nyinyi ndio mtawachwa nyuma safari hii. Tushikilie baba, kura zote siwe kwa kikabu ya Azimio. Twende safari moja, tushinde mara ya kwanza na over 60%. Tuache hii mastori ya watu kulia wakati wa kura. Tafadhali tusigawanywe kura. Kura zote tuweke kwa kikabu ya Azimio, ndivyo tuweze kuendelea. Tumekubaliana? Leo sina mengi sababu naongea baada ya mkumbwa wangu kuongea. Niseme tunawapenda na tuko serious kuwafanyia kazi. Mukiniona hapo chini ya baba, mimi sicheki na sichesi masaa ya kazi. Mukiona hii team, hii ni ya wachapa kazi. Tupeeni kazi, mikono imezoea kazi, mikono ya baba imezoea kazi, mikono yetu imezoea kazi. Mimi hatuchukii yoyote, hata wale wanaomba, wale wapizani wetu ni Wakenya kama sisi. Lakini wewe mzazi kwa nyumba yako, kwani hujui ni mtoto gani uwezi tuma kwa duka pesa isipotee? Hujui ni nani uwezi tuma kwa malisho mbuzi isiende ikapotea? Nyinyi ni werevu, mnajua Azimio.